Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika mafunzo yetu. Siku ya leo tunaenda kuangalia ishara ya pili. Kutoka kwenye ishara kwenda kwenye neno. Safari ya imani ya kweli. Yohana sura ya 4 mstari wa 43 hadi 54. Utangulizi. Imani ni neno kubwa, lakini imani inaweza kuwa ya juu na imani inaweza kuwa ya kweli. Unaweza kusema ninaamini, lakini imani hiyo isiwe zaidi ya msisimko wa muda mfupi. Katika Injili ya Yohana, ishara za Yesu si maonyesho ya kutafuta makofi, ni alama zinazoonyesha Yesu ni nani. Tatizo ni kwamba watu wengi husimama kwenye ishara, hawaendi mbele zaidi. Hawafiki kwenye ukweli unaoonyeshwa na ishara hiyo. Habari ya afisa wa kifalme inatuonyesha safari ya imani ya kweli. Kutoka kwenye kuvutiwa na ishara, kwenda kwenye kuamini neno. Na kisha kufika kwenye imani iliyokomaa. Kutoka ishara kwenda neno, kwenda imani iliyokomaa. Jambo la kwanza, imani ya juu, kuvutiwa na ishara. Yohana sura ya 4, mstari wa 43 hadi 47. Yesu alikuwa ametoka Samaria, na huko Samaria kulikuwa kumetokea jambo la ajabu. Watu walimwamini Yesu bila kuona ishara yoyote. Mwanzoni walikuja kwa sababu ya ushuhuda wa yule mwanamke Msamaria, lakini baadaye waliamini kwa sababu walimsikia Yesu mwenyewe. Yohana sura ya 4 mstari wa 39 hadi mstari wa 42 inaonyesha jambo hili. Lakini Yesu alipofika Galilaya, Yohana anaonyesha hali ya kushangaa. Yesu alijua kwamba nabii hana heshima katika nchi yake. Neno la Kiyunani kwa heshima ni time. Lakini wakati huo huo, Wagalilaya walimpokea Yesu. Neno lililotumika ni exentanto. Walimpokea kwa sababu walikuwa wameziona ishara alizofanya wakati wa sikukuu. Lakini angalia kwa makini, huku kumpokea si sawa na Yohana sura ya 1 mstari wa 12, ambapo Yohana anasema, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Katika Yohana sura ya 1 mstari wa 12, ni neno ni elaboni. Huko ni kupokea kunakoleta uzima. Lakini hapa Galilaya, kupokea kwao kulikuwa zaidi kama kuvutiwa na maonyesho. Walipenda nguvu, walipenda ishara, walipenda kuona jambo la kushangaza. Lakini hilo halimaanishi walijitoa kweli kwa kweli. Tofauti ya maneno haya inatuonyesha jambo muhimu. Kupokea kwao kulikuwa kama mtu anayekuja kutazama tukio la kusisimua, si mtu anayejisalimisha kwa Yesu. Ni kama watu wanapokusanyika kuona fireworks, au kuona onyesho kubwa, au kuona onyesho kubwa la mwanga, au tukio kubwa la hadhara. Kila mtu anafurahia, watu wanapiga picha, watu wanashangilia, lakini baada ya muda mfupi kila kitu kinaisha. Kulikuwa na hisia kali, lakini hakuna kitu cha kudumu. Ndivyo alivyokuwa kwa imani ya Wagalilaya. Ndivyo ilivyokuwa kwa imani ya Wagalilaya. Katikati ya mazingira haya, anaonekana mtu mmoja kutoka Kapernaumu. Alikuwa afisa wa kifalme, mtumishi wa Herode Antipa. Yohana anatumia neno basilikosi. Hakuwa mfalme yeye mwenyewe. Alikuwa mtu aliyekuwa karibu na mamlaka ya kifalme. Lakini sasa haji mbele ya Yesu kama afisa. Anakuja kama baba. Mtoto wake alikuwa karibu kufa. Yohana anatumia neno paidioni, yani mtoto mdogo, au kijana wake mpendwa.
na hali yake ilikuwa mbaya sana. Neno apothneskeini linaonyesha kifo kilichokuwa karibu sana. Aliposikia kwamba Yesu amerudi Galilaya, mara moja akaondoka. Neno akausasi linaonyesha kwamba aliposikia habari hii alichukua hatua. Neno akalisasi linaonyesha kwamba aliposikia habari hii alichukua hatua. Akasafiri kutoka Kapernaumu kwenda Kana. Ilikuwa safari ndefu, karibu kilomita 40, kupitia njia ya milima. Hakuenda kwa utulivu, alienda kwa maumivu. Alienda kwa hofu. Alienda kwa haraka ya baba anayehisi mtoto wake anakufa. Alipofika kwa Yesu, hakuomba tu kwa adabu ya kawaida. Andiko linasema alikuwa akimsihi. Neno erota liko katika wakati unaoonyesha kuendelea. Yaani aliendelea kuomba, aliendelea kusihi, aliendelea kurudia, Bwana, njoo pamoja nami. Mwanangu anakufa. Unaweza kuhisi mzigo wa tukio hili. Huyu si afisa anayezungumza kwa protocol. Huyu ni baba anayemuona mtoto wake akizimika. La pili, jaribu la imani. Neno badala ya ishara. Yohana sura ya 4, mstari wa 48 hadi mstari wa 50. Lakini Yesu anamjibu kwa karipio. Msipoona ishara na maajabu hamtaamini kabisa. Neno mkiwa hamjaona ni ideilte, na ni muhimu kuona kwamba iko katika wingi. Yesu hasemi na baba huyu peke yake. Anazungumza na mtazamo mpana wa watu. Ni mtazamo wa kusema, tutamwamini Mungu tu kama tumeona ishara. Tutaamini tu kama tumepata muujiza. Tutaamini tu kama Mungu amejibu kwa njia tunayotaka. Huu ulikuwa mtazamo uliokuwepo sana. Paulo atasema baadaye, Wayahudi wanataka ishara. Wakorintho wa kwanza sura ya 1 mstari wa 22. Katika utamaduni wa Kiyahudi, muujiza ulionekana kama udhibitisho mkubwa sana. Lakini Wasamaria walimwamini Yesu bila kuona miujiza. Walimsikia tu. Waliamini neno lake. Yohana anaweka tofauti hii kwa makusudi. Imani inayojengwa tu juu ya kile tunachoona kwa macho ni imani dhaifu. Kama unamwamini Mungu tu, wakati unapata uponyaji, pesa, mafanikio, kazi au jibu la haraka, imani yako iko hatarini. Kwa sababu siku ambayo huoni ishara, utaanza kuyumba. Ni vigumu kusikia maneno haya wakati mtoto wako yuko karibu kufa. Lakini baba huyu hakati tamaa. Ombi lake linakuwa kali zaidi. Bwana, shuka kabla mtoto wangu hajafa. Neno katabaiti lina maana ya shuka sasa. Ni amri yenye dharura kubwa. Na sasa hasemi tu mwanangu kwa maana ya kawaida, anasema mtoto wangu mdogo, paidioni. Moyo wake unatoka wazi. Sauti ya afisa wa Herode imeondoka. Protocol imeondoka. Cheo chake hakina maana tena. Hii ni sauti ya mzazi anayehisi muda unaisha na kifo kinakaribia. Na hapo ndipo tukio linakuwa zito sana. Yesu hainuki, haelekei Kapernaumu, hamguzi mtoto, hafanyi ishara inayoonekana, hata hasongei. Anasema tu, enenda mwanao yu hai. Kwa Kiyunani, enenda mwanao anaishi. Hilo tu, neno moja la Bwana. Jaribu kufikiria ungekuwa mahali pa baba huyu. Umesafiri mbali, umemwomba Yesu aje. Mtoto wako anakufa, unataka Yesu aende na wewe.
Unataka umuone akiweka mkono juu ya mtoto wako. Unataka ishara. Unataka udhibitisho unaoonekana. Lakini Yesu anakupa neno. Enenda, mwanao yu hai. Hapa Yohana anataka kututikisa. Katika ulimwengu wa zamani, watu wengi walifikiria kwamba mganga wa miujiza au mtu anayefanya uponyaji lazima awepo pale. Lakini aguze, lakini afanye tendo linaloonekana. Lazima awe karibu na mgonjwa. Lakini Yesu anavunja kabisa namna hiyo ya kufikiria. Yeye hahitaji kuwa pale kimwili. Hahitaji ritual. Hahitaji ishara ya nje. Neno lake tu lina mamlaka. Neno moja kutoka kwa Yesu lina nguvu kama neno la Muumba katika Mwanzo sura ya 1. Iwe nuru katika Mwanzo sura ya 1. Iwe nuru. Na nuru ikawa. Unaona utofauti? Yesu si mganga wa kawaida anayefanya muujiza mwingine tu. Yeye ni Kristo, mwana wa Mungu. Yeye ndiye ambaye ndani yake kuna uzima. Yohana sura ya 1 mstari wa 4 inasema, ndani yake ndimo ulimokuwa uzima. Mamlaka yake si ya eneo moja tu, hayategemei kugusa, hayazuiliwi na umbali. Mamlaka yake ni ya juu ya uumbaji wote. Yeye hutamka uzima akiwa mbali kwa sababu uzima unatoka kwake. Yeye ni Bwana wa uzima. Hakuna kitu kinachoweza kuzuia sauti yake. Yeye ni neno aliyefanyika mwili. Na kile anachokisema kinakuwa kweli. Na mtu huyu anafanya nini? Andiko linasema kwa urahisi. Yule mtu akaliamini neno alilomwambia Yesu. Akaenda zake. Aliamini neno. Alianza safari ya kurudi akiwa na moyo uliobondeka. Alianza safari ya kurudi akiwa na moyo uliobondeka. Lakini nafsi yake imeshikilia ahadi moja tu iliyokuwa muhimu. Mwanao yu hai. Ni kama unapofuata ramani au JPC katika mji usioujua. Huoni mwisho wa safari. Hujui barabara zote. Hujui kila kona. Lakini sauti inakwambia, geuka kulia, endelea mbele, usigeuke hapa. Una uchaguzi mmoja, kuamini sauti au kutegemea kile macho yako yanaona. Na andiko linasema, yule mtu aliamini neno lake, akaenda zake. Sasa Yohana amuiti tena afisa wa kifalme, anamuita tu mtu, anthropos, kwa sababu sasa cheo chake si muhimu. Mbele ya neno la Yesu, yeye ni mtu anayepaswa kuchagua. Nitaamini kile nilichoona. Nitaamini kile Yesu anachosema. La 3, kukomaa kwa imani. Imani inayodhibitishwa kupitia uzoefu, familia, kanisa na jamii. Yohana sura ya 4 mstari wa 51 hadi 53. Safari ya kurudi ilikuwa ndefu. Unaweza kufikiria moyo wa baba huyu ukipiga kwa nguvu njiani. Je, kweli mtoto wangu anaishi? Je, nimejidanganya? Je, ningemlazimisha Yesu aje? Je, neno lake linatosha? Lakini akiwa njiani, watumishi wake wanakuja kumlaki. Wanampa habari, mwanao yu hai. Maneno yale Yesu alisema, baba anauliza kwa makini. Alianza kupata nafuu saa ngapi? Neno epitheto linaonyesha aliuliza kwa uchunguzi. Watumishi wakasema, jana saa 7 homa ilimwacha. Baba anatambua mara moja. Ilikuwa saa ile ile ambayo Yesu alimwambia, mwanao yu hai. Hapa neno la Yesu limedhibitisha katika uzoefu. Kwanza aliamini bila kuona. Sasa anaona kwamba neno la Yesu lilikuwa kweli.
Andiko linasema, Baba akajua ya kuwa ni saa ile ile Yesu aliyomwambia mwanao yu hai. Akaamini yeye na nyumba yake yote. Sasa Yohana anamuita Baba, Patar. Mpaka hapa alikuwa afisa wa kifalme, kisha akawa mtu. Sasa ni Baba anayeshiriki imani na nyumba yake yote. Angalia maendeleo haya: afisa, mtu, baba. Kwanza alikuwa mtu mwenye cheo, kisha mbele ya Yesu akawa tu mtu anayehitaji kuamini, kisha akawa baba ambaye imani yake inaguza nyumba yake. Hii ni safari ya mtu kuelekea maisha ya imani. Katika jamii ya kikale, hasa jamii ya kifamilia na patriaki, kichwa cha familia alipomgeukia Mungu, mara nyingi nyumba yote ilimfuata. Leo si kila wakati hiko hivyo. Mume au baba hana kila mara mamlaka. Mume au baba hana kila mara mamlaka na ushawishi ule kama zamani. Na hatuwezi kulazimisha watu wa familia waamini, lakini angalau imani yao inapaswa kutambulika. Katika familia, katika kanisa, katika jamii, sio imani ya maneno tu, ni imani inayoonekana katika maisha. Katika familia inaweza kusema, hatujui kila kitu anachosoma katika teolojia, lakini tunajua maombi yake ni ya kweli. Since amemrudia Bwana, amekuwa mtu tofauti nyumbani, mwenye uvumilivu zaidi, mpole zaidi, mwenye upendo zaidi. Hatulazimishi kuamini kama yeye kwa nguvu, lakini maisha yake yanatuonyesha kwamba Kristo yu hai. Kwa Kiswahili rahisi, hatujui mafundisho yote anayojua, lakini tunaona Mungu amembadilisha. Huyu baba si kama zamani, anaomba, anatubu, anasikiliza, hasemi tu, anaishi. Katika kanisa linaweza kusema, ndugu huyu ni mfano wa imani. Tunamwona akiwa thabiti hata katika majaribu. Hasemi sana mbele ya watu, lakini anahudumu kwa uaminifu. Na hilo linaongea zaidi kuliko maneno mengi. Kama unahitaji mtu wa kukusimamia katika maombi, unaweza kumtafuta. Unajua ana uhusiano hai na Bwana. Hili ndiyo imani inayokomaa. Hii ndiyo imani iliyokomaa. Si lazima uwe maarufu, si lazima uwe msemaji mkuu, si lazima kila mtu akushangilie, lakini watu waone uaminifu wako. Katika jamii, hata watu wa nje wanaweza kusema, sijui Biblia sana, lakini naona si yule mtu wa zamani aliyekuja akigombana na kutukana. Mtaani au kijijini watu wanamheshimu. Huyu mtu ana uadilifu, hadanganyi, hawadhuru watu, hawadhulumu watu. Mtaani anapopitia haanguki kama wengine. Ana amani ambayo si rahisi kueleza. Hii ni muhimu sana kwa ushuhuda katika jamii zetu. Watu wengi hawatasoma kwanza mafundisho yako, watasoma maisha yako. Hawatasikiliza kwanza mahubiri yako, wataangalia tabia yako. Hawatauliza kwanza cheo chako kanisani, wataangalia kama unalipa madeni yako, kama unasema kweli, kama unaheshimu familia yako, kama huchezi na rushwa, kama huwatendei watu vibaya. Imani iliyokomaa inaonekana. Ni kama sajara ya safari. Haitoshi kuambia watoto wako mahali fulani palipo kwenye ramani. Unapaswa kuambia jinsi ulivyofika huko. Vivyo hivyo na imani. Usiwape watoto wako mafundisho tu. Waambie jinsi Bwana alivyokuongoza katika nyakati ngumu. Ni kama picha ya harusi.
Picha ni nzuri, lakini hadithi iliyo nyuma ya picha ndio inayogusa moyo. Watoto wako hawahitaji kusikia mistari ya Biblia tu. Wanahitaji pia kusikia jinsi ulivyoona mkono wa Bwana katika dhiki zako. La 4, kazi ya ishara, kuelekea kwenye uzima wa kweli. Yohana sura ya 4 mstari wa 54. Yohana anamalizia, hii ndiyo ishara ya pili Yesu aliyoifanya alipokuwa ametoka Uyahudi kwenda Galilaya. Katika Injili ya Yohana, ishara, Simeoni, haimaanishi show, haimaanishi burudani ya kiroho. Ni alama, ni kitu kinachoelekeza zaidi ya chenyewe. Ni kama kibao cha barabara kinachosema Nairobi kilomita 10, au Dar es Salaam kilomita 10, au Mombasa kilomita 10. Kama ukisimama hapo na kupiga picha na kibao, lakini hauendi mbele, hujafika Nairobi, hujafika Dar es Salaam, hujafika Mombasa. Umefurahia alama lakini umekosa mji. Miujiza ya Yesu iko hivyo, inaonyesha Kristo. Lakini yenyewe si mwisho wa safari, inakupeleka kwa Yesu. Ukipona baada ya ugonjwa mzito, usisimame tu kwenye afya. Unaona kwamba Yesu ni Bwana wa uzima. Tatizo lako la kifedha likitatuliwa, usisimame tu kwenye fedha. Ona kwamba Yesu ni mtoaji, Baba anayejali. Mungu akikuepusha na ajali, vita au hatari, usisimame tu kwenye kuokoka hatari. Mungu akikuepusha na ajali, vita au hatari, usisimame tu kwenye kuokoka hatari. Ona kwamba Yesu ni ngao yako na ulinzi wako. Mungu akikufungulia mlango wa kazi, usisimame tu kwenye kazi. Ona kwamba Yesu ni Bwana anayeshika maisha yako. Mungu akijibu maombi yako, usipende jibu kuliko mjibu maombi. Ishara inapaswa kukupeleka kwa Kristo, si kukufanya uwe mtafutaji wa miujiza tu. Hitimisho. Safari ya imani iko wazi katika andiko hili. Kutoka kuvutiwa na ishara kwenda kuamini neno, kwenda imani iliyokomaa inayothibitisha na kushirikishwa. Lakini swali linabaki, wewe uko wapi katika safari hii? Labda uko kati ya watu wanaotafuta fireworks za kiroho. Unataka hisia tu, unataka baraka inayoonekana tu, unataka miujiza tu. Unataka Mungu ajionyeshe kwa njia unayoitaka. Labda uko katikati ya hatua ngumu zaidi. Kuamini neno la Yesu Kristo wakati huoni kitu. Kuondoka kama yule baba ukiwa huna ishara mkononi, lakini una uhadi ya Kristo moyoni. Au labda tayari umeona udhibitisho wa Bwana na sasa unapaswa kutoa ushuhuda kwa nyumba yako. Yesu hakuahidi kila wakati show, hakuahidi kila wakati ishara unayotaka, lakini anakupa neno lenye nguvu kuliko muujiza wowote. Mimi ndimi uzima, niamini. Kwa hiyo usisimame kwenye ishara, nenda kwa Yesu. Usijenge imani yako juu ya kile unachoona tu. Jenga imani yako juu ya neno lake. Kwa sababu ishara inaweza kuvutia moyo kwa muda, lakini neno la Yesu Kristo linaleta uzima. Na imani ya kweli haishikilii miujiza tu. Imani ya kweli humshikilia Yesu. Mbarikiwa sana na endelea kutufuata kwa kujifunza zaidi. Amen.